Karibu katika utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku wa leo. Mvua imeendelea kunyesha katika baadhi ya maeneo kama inavyoonekana katika ramani hii, ambapo kituo chetu cha Matangatwani kimeweza kuongoza kwa milimita 48.0. Hata hivyo, kituo cha Ulonga pia kimeweza kupata mvua ya milimita 46.1 ukilinganisha na vingine katika ramani hii. Na usiku wa leo ni matarajio yatakuwa maeneo zunguka ukanda wa Ziwa Victoria na maeneo magharibi mwa nchi yetu kutakuwa na hali ya mawingu kiasi, ngurumo za radi katika maeneo machache. Wakati maeneo nyanda za juu kusini magharibi mkoa wa Ruvuma, kusini mwa mkoa wa Morogoro, ni matarajio kutakuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache. Maeneo ya pwani ya kaskazini na ya kusini na mkoa wa Morogoro, kaskazini mwa mkoa wa Morogoro, kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika maeneo machache. Maeneo ya kati ya nchi yetu na maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki, ni matarajio kutakuwa na hali ya ukavu kwa ujumla. Kwa siku ya kesho, ni matarajio tukua maeneo yanayozunguka pwani ya kaskazini, hususan katika jiji la Dar es Salaam, mkoa wa Pwani na Tanga, visiwa vya Unguja na Pemba vinatarajiwa kuwa na ongezeko la mvua likiambatana na vipindi vifupi vya mvua kubwa. Hata hivyo, kwa ujumla katika maeneo haya, ni matarajio kutakuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika baadhi ya maeneo na vipindi fupi vya jua. Upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa ukitokea kusini, na hali ya bahari inatarajiwa kuwa yenye mawimbi makubwa kiasi. Nyanda za juu kaskazini mashariki kutakuwa na hali ya mvua nyepesi kwa ujumla. Ukanda wa Ziwa Victoria, hususan katika mkoa wa Kagera na Geita, kutakuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache na vipindi vya jua. Maeneo mengine yaliyosalia katika ukanda wa Ziwa Victoria yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, ngurumo za radi katika maeneo machache. Upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa ukitokea kusini mashariki, na hali ya ziwa inatarajiwa kuwa yenye mawimbi madogo. Upande wa magharibi mwa nchi yetu, hususan katika mkoa wa Tabora, ni matarajio kutakuwa na hali ya mawingu kiasi, ngurumo za radi. Wakati maeneo mengine yaliyosalia, hususan katika mkoa wa Kigoma, Katavi na Ruko, natarajia kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache na vipindi vya jua. Maeneo ya kati ya nchi yetu natarajia kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache. Wakati mkoa wa Morogoro, hususan kaskazini mwa mkoa wa Morogoro, kunatarajia kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache na vipindi vya jua. Nyanda za juu kusini magharibi na mkoa wa Ruvuma, kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache na vipindi vya jua. Maeneo haya hususan yana upungufu wa mvua ukilinganisha na siku ya jana. Na katika maeneo ya kusini mwa mkoa wetu, hususan katika mkoa wa Lindi na Mtwara, kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache na vipindi vya jua. Upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa ukitokea kusini mashariki, na hali ya bahari katika pwani hii inatarajiwa kuwa yenye mawimbi makubwa kiasi. Tumalize utabiri wetu kwa kuangalia viwango vya juu na chini vya joto katika baadhi ya miji barani Afrika, ambako kiwango cha juu cha joto kinatarajiwa katika jiji la Niamey nchini Niger kwa nyuzi joto 42. Kutoka mamlaka ya hali ya hewa, hatuna la ziada. Unaweza kuwasiliana na sisi kutupitia tovuti zinazoonekana hapa. Alamsika.